Bunenchere ya moyo kosegeta na kosemia basubati. Ritko liyarero enyagitari ya Kisii Teaching and Referral, KTRH. Niko ya tuwa rumo yega abuwa migiri yuko chasa basubati bonsi. Baliabai buka tiranitie na baliabai buire. Asebenyo alera migiri yo aoiguro ye chinchira chukwerenda. Na kulinda bana babo asaba sacha boigo. Babo liwe kubasira basubati bonsi. Anena ase sabali ya bo yuko ibuwa tirania. Goika oko ibura. Roboti uroiga rukubuate ni goruwa liga niwana Ruth Kemunto. Irikana kibuna haba subati nkwanyo lera baroba semia. Anene kirobe ibuwa tirani tina baigo kirobe ibu ire. Itukuria lero inya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Ni goba buwata maigili wa yu alengete kubasemia haba subati bonsi. Igoro ye chinchira chingi ya chokuwe renda. Anene kirobe ibuwa tirani tina baigo kirobe ibu ire. Niga bange babo beso kiri na koko kiri umuru wili yu. Sababu ireba kuira na inya gitari ya keitari ya chingambi ya mano. Aso kubale tera maigili wange na asibale. Elibachiko konyeka anene kirobali ase sabali ya bujo buibuli. Tan Christine Morangara. Hero tu ago kiguna maigiri utu aigiri ugu. Kuringana na yaniyo aso kubo ikero montare mosigo. Na ikera anyori romuano. Tuate vire mbuya ase taya TV. Ekerenta amanyete ni exercise na igeri ugu na amanyiri. Kwa Nancy Adema. Nimekuja hapa leo, nimefaidika na mafundisho. Kama siku anajua eti mtoto akizaliwa ile kulia. Kulia ile tumefundisha vile mtoto akilia akiwa mchanga. Si ati tunampea madawa za miti shamba ni nini. Ni kumnyonyesha. Na tumefundisha mafundisho mingi, nimefaidika siku ya leo, nashukuru. Daktari Isaac Atinda, yoro mnyagitari ya senya gitari ya Kisii Teaching. Na woigore nge oyo mmobu habari kwa riga ni umuru vili uyo. Nigairu ya bu umuru vili uyo kucha saba subati bonsi. Gati ya boku wenye olira meigiri yoko linda. Kuru wabu na umu subati, ako wa mulito wiku kuibora kwae. Chindagira abu enrete kuliana yande amange. Tega tanga ni noko waigiri ya ngakibako linda. Pregnancy ya abo. Kurubuno monta vete molito baka enga ki yogo chiko ibora. Wetera upia na arango yuka liwa enga ki ingi urunga danger sign. Sira hatari ambazo mama anaweza anastahili kuangalia akiwa na mimba. Elinde FOID and emergencies. So this day specifically was inga aba angina bache to buy this information, if I utilize this information for good outcomes, chia pregnancy. Nonyo nabo niko daktari Isaac abo olia basacha bonsi koba kwa baba rugibabu kocha se klinik. Mnenchera ya moyo kubasira ase sabali yabo yoborito. Abagaka bonsi, this has been a challenge. Na maenda unakuwa nginyo hili, this has been a challenge and the reason why I'm here as a man. Noko te abagaka bonsi, wale nabangina babo, come to clinic. Ndolejo kwa pagwa, hakuna kuharakishwa ama nini. Bacha na borobo. Na ande kwanza, mbuna ya kitari ya ito. If we see you, kwa lino mwongi no, we are likely to give the first priority so that udumiu mapema ukitoka. And by so doing, I think we encourage men. Awa kaka, ikotumata kumiyanga ki, it's our duty too. Let's partner with our wives so that we walk this journey together. It's very important. Asense mae daktari oimeke marita uyoro motena libu nyagitari ya KTRH. Nigeri libagiri nago kwane da igoro ye kirenga kiumuro vile yu asate wabuna noko ene kibuna musubati ondeta yu rasiribu kumabugaye. Chingaki ya kuiburana na baigo mwano ondeta yu uro abeka gusiribu kumabugaye ekera ibu irue. Ome yuko yore ero ito achako chengira wangina baito maribu yu atira netie. Nigento ya kera tuwa kora igo. Nah, soalnya kita korang agak tak okay ya. Kau kuat bangun, mari berbuat teraneti. Nak okay, kau kuat bana. Mari bantu lagi boru, kau sekarang berbuat ibu iru. Ibu tadi buaya. Kini korporat yang kita sendiri TV Ruth Kemonton.